Tasi napambana hii moja tu na zingine ziko chini kama hizi. Si ndio hiyo? Siko chini. Bora hapo sasa picha tu. Na kuna mtu anashika bangi zile. Magogo hizo. Na tulipokuwa tunafanya zoezi hilo, tukapata pombe takriban lita 200 na bangi kilo 10. Watu wenye wanahusika tumejaribu kuwatafuta kwa muda, lakini tumepata leo muhusika ambaye tunatumai kwamba atafikishwa kotini kwa ajili ya kujibu mashtaka dhidi ya madhara ambayo amefanya kwa ajili ya jamii yetu. Hasa mambo ya bangi imekuwa donda suku vile imesemwa mbeleni, na vijana wetu wameharibika sana kwa sababu wanapoendelea katika uraibu huu, vijana wengi hawaendi shule, vijana wengi wanakuwa wanapotoka kinidhamu. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwa wazazi kulea hao vijana kwa njia iliyo mzuri. Isimiza jamii kwa ujumla, wacha tukumbatie masomo kwa watoto wetu, kwa sababu mihatari mingi inaathiri masomo kwa watoto wetu. Na pia ukienda mijizo, kweli mazingira yamo chafu, mazingira ni chafu, hata iwaruhusu wale wanafunzi waendelee na masomo yao miji yenyewe. Licha kwamba kwa wale wanafunzi ambao wanapania kuendelea na masomo yao hawapati ile elimu kutokana na wale wazazi ambao wameingia katika uraibu wa madawa ya kulevya, pia pombe ikiwemo. So ni changamoto imekuwa donda sugu, na ni wito wetu kwamba kama jamii tushirikiane ili tuweze kwamba tumeangamiza madawa ya kulevya, tumeangamiza pombe ili